permission. Hey, permission. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Hizo zote ni mavovo. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Hizo zote ni mavovo. Wana kuchocha na malikes, IG, FB, hadi Twitter. Ndani ya roa wa kupendi. Unachocheka ukicheki picha likes tau sita. Ndani ya roa wa kupendi. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Hizo zote ni mavovo. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Wana kuchocha na malikes, IG, FB, hadi Twitter. Ndani ya roa wa kupendi. Unachocheka ukicheki picha likes tau sita. Ndani ya roa wa kupendi. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Hizo zote ni mavovo. Hizo zote jo ni chocha, hawa kupendi. Hizo zote ni mavovo. Ungekuwa na sita usita na kupenda kila msia kupebop. Ungekuwa na tau sita, lakini sauko kwa ngori. Ujalipa renda unatumia bando za mkopo. Kila sao kwa jahazi. Na vile unaringa huku ati ati ukona kazi. Kuangalia notification, iyo ndo kazi. Acha ufala una mavovo. Wena mse wapima weta kuna difference. Nika kumeina attack na kuna defense. Juu ya vile mnatupima. Akiwa lai siku hizi mmejatu mavovo. Mtandao na maheni tukiwa kwa mama pima. Ni wazimu unatupima. Unazuru kona zote za dunia, Marekani na Uchina na umefika karatina. Una mavovo, akia nani? Izo mavovo zote ni za kazi gani? Izo social media imejaa tu mavovo. Kila msee hapa kulia na kimbiza tu majongo. Nani ya gani? Na pande gani? Na kani vako ni ya kutafuta maganji. Mama ni mani, za kilimani. Sezoni ketepa ukitafuna majani. Wana kuchocha na malikes, IG, FB, hadi Twitter. Ndani ya roa wa kupendi. Unachocheka ukicheki picha likes tau sita.